Yesu naye eba inayo Enga moko te Motona memi eba inayo Moteme lingi ye Naye bia zana ba faiblesse Qui me fait mal au cœur C'est parfois insupportable Qui fait mal à la tête A Christ même le Saint-Esprit Mena kouti he pa inaye Quelque chose de bien Qui m'attire tellement Na sengyo sala yengolu Bisika banda ki kokwea Eko ma poin fort na ye Mote me lingi ye Ye oyo Bolingo ndanga ye oyo Nalota kyango nandoto Lo sambo e futi penga yo Ye oyo Kobombe sili ye oyo Hata bambonge ye oyo Elamba yango yango yo Today is gonna be a great day, an awesome day. Like we're so ready, we're ready for this day. Like you can see it yourself, we are ready. Okay. Yes, I'm so grateful for him, for everything he showed up. They were about to show up a big love tonight. Congratulations to my sister and my brother for their wedding, and thank you for making it look like this. Majina naitwa Grace. My name is Grace Natalie Elmasi. I'm part of this beautiful wedding. I just wish them the best. I wish them happy life and barbecue together forever. Amen.
Mwanamke Chantal Juma na mkabidhi mikono ya vya Mungu Diego ndio mke wake huyu. Nafikiri amkabidhi kwanza, mengine tutaangalia baadaye. Diego mpokee. Kitabu yetu ya Mungu, kama kutakuwa wasomaji wataendelea kutusaidia kusoma kwa kidogo. Mariage ni kitu ilianza tangia zamani. Amen banduko. Tangia Mungu kumba ulimwengu, Mungu anaumba ulimwengu, anaumba kila kitu, anaumba nyama, anaumba michi, anaumba kila kitu. Anakuwa kuumba mtu. Kabeba budongo, akafanya mtu. Aleluya. Akaumba nyama na nyama, ndeke na ndeke, yote bikuya biwili biwili. Amen. Amen. Yote bile bitu bilikuwa biwili biwili. Akukwe kitu kile Mungu aliumba pigeon moya tu. Aliumba pigeon mwanamke, aliumba pigeon mwanaume. Amen. Anafika kwa mtu
aliumba mtu yepeki. Hallelujah. Mwanaume Mungu alimumba yepeki. Sema kwa amen. Amen. Angalia kitu Mungu anakuwa kuangalia mwanaume anekala mushamba la Eden. Anajiretrouver eko yepeki. Amen. Amen. Anapata souci. Anaona bandembo beko nenda wawili. Anaona bansimba beko nenda wawili. Anaona tusha tuko nenda tuwili tuwili. Anaona bakanguru beko nenda wawili wawili. Anaona balelape beko nenda wawili wawili. Anaona bansosomani beko nenda wawili wawili. Anadi pose question. Alleluia. Sasa nikusema mie Mungu akunikuwazie kwa kitu. Haleluya. Sasa ile susi Mungu aliona kabisa. Akasema inastahili mwanaume tumuumbie na yeye mtu kama yeye. Ule anafanana na yeye. Amen. Changer microphone. Nitaweza kusema kana kinyo tu. Amen. Amen. Mungu akaona mawazo na susi ya mtu. Tu kwa maana Mungu aliwaza tena pia anasema no. Mtu anaonekana iko na sikitiko mingi. Angalia vile onekala kumpembeni unaangalia, hata kwa na dirigea banyama mbona bangalia, iko na retrouver yepeki. Eko nonokana yepeke fwashi yota kendo kumpembeni ya mai, eko yepeke. Akende kwa mbela taba pijon wa samaki, eko yepeke. Mungu anasema, inapashwa tumbe kiumbe kenye kufanana na mtu. Haleluya. Unaona kule Maria shinatoke, inanzia kuko nyama, ti ikuwa kufika kuko mtu. Haleluya. Ya. Hivi tutapenda tusome kidogo. Kama kuna Biblia, unaweza kunisaidia kwa Derek. Unaweza kwa kunisaidia kwa papa. Shehe yetu mazeka pengine kwa wana. Kusema tu kwa ya. Bwana sifiwe kabisa. Amen. Tutashikia mambo yetu. Iko mkitabu ya Genesis. De. Genesis. De. Tutasoma mbele kwa mstari wa 18, 18 verset. Genesis 18 verset kisha. Tutasoma Mwanzo sura ya pili sura yake ya 18 na kuteremka. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Amen. Mitapenda tuchukue chukue kwa kitu moyo moyo kwa hivi vitu. Kijana wangu yuko anasoma. Anasema siwe vema mtu awe peke, nitamfanishia mfananishi waye awe nani wake? Msaidizi. Awe msaidizi. Haleluya. Haleluya. Ichika na furaha, mimi nataka nikusaidie mangaribi ya leo, wewe ule awe ya kwenda kwa kweli, uiwe maana ya kweli. Atuwa wa mabibi juba shikuwe basaidizi betu. Mungu anasema kwanzia mwanzo ya kwamba nitafanya mume akuwe na msaidizi wake. Aleluya. Nikusema ba mama Mungu basaidizi betu. Principal. Ba numero 1. Mumaisha yetu. Munapasha kutusaidia. Kusaidia kwa bitu mingi. Hapana kuya kutupika, kutukombanisha. Hapana. Ni kwa kutusaidia. Atuseme mwana kwa baboi. Aleluya. Tuni institution moya divine. Ile Mungu alifonde, anakreye, anaweka mubatu. Anasema kwanzia leo, uyu tuko na weka kwe msaidizi wa uyu. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mina jua ni masemo inatokea ndani ya Biblia ya Mungu. Aina mini ilianjika. Leo tunono ba mama mengi. Abana tena basaidizi baba baba. Ba mama munisameko. Sema. Haleluya munisameko. Ba mama bana tena basaidizi baba baba.
ba mama wanakuya sasa njo ba baba, ba mama ba baba wanakuya ba mama. Aleluya. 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 Amen. Kama mama anakuwa baba mnyumba, hata wanatuambia kwa miliki se tuvale mpantalo twende kukaji. Lakini mama anabakia nani? Mama. Ba mama mwichike kwa na furaha. Mama anabakia nani? Mama. Baba anabakia nani? Baba. Huyu mama walimumba akuwe msaidizi wa baba. Akuwe premier ministre. Akuwe tu premier ministre. Secrétaire moi wa bien. Baba kama anaangalia vya anaona kitu kimo kiko na mufresh. Tu alikuwa ye peki. Alianza kuishi ye peki. Alianza kwenda kusaidia nyama, kwa kuongoza. Mungu anasema acha nimupachie mtu moya ule anafanana naye. Tena unaya kule Mungu alitosha mama. Haleluya. Ba mama mnisamee. Mimi napendeza pengine ba mama bayuwe kule balitoka. Tukiendelea na hii manjiko mnaijua mwe bote. Manjiko inatuambia Mungu alimularisha. Bwana. Haleluya. Usingizi moyo kubwa kabisa. Akufanya vile alifanya, alibeba bulongo, anafabrikie kitu kikufanana naye hapana. Alienda kupembeni ya Bwana, kumbavu yake. Anatosha rubavu ulu, lumoe. Ukienda hata hospitali, wanakuingisha mikroskopu, mule wanakuingisha mule wanatufanyaga maskaning. Utaona mbavu moya ya mingi, mbavu ya ngambo ingine, unalusa rubavu ulu, lumoe, kukotea sheba baba. Njoba katosha. Ndio baba Mungu akafanya mama. Sasa hivi leo anafanya huyu mama. Haleluya. Haleluya. Akabeba akamfuchika fuashi moya mufler mzuri. Haleluya. Ndio akakwenda huko baba. Wewe, amka. Baba anapika macho akamwamka. Shini ukweli ni unasema? Baba kapika macho mzuri, akaona vinyama nyama vyote viko. Na akaangalia fashi moyo Mungu alimpeleka. Kumaua moyo hivi, akaona muki. Baba akaangalia. Ule ni nani? Anaanza kuchofa. Anachofa. Anachofa. Anachokea. Anachongea. Anaangalia ule leke kuna mwangalia. Pale wanaga baba wanaenda kumpokelea na furaha kabisa. Haleluya. Nina kuambia ya siku balipokeleana na furaha bale banduku mawili bale bali kumbachilana banangaliana banacheka banagera banyoma banaanza kwenda na kutembea benye kubambana ndio na kushunguruka mufura kabisa mu mambo yote ya bien mu kila kitu kwa furaha ile siku. Siku mtu anapataka bibi ile kalaka siku ya furaha banduku. Haleluya. Akuikalaka shibu ya mutamu, sai shibu, situshie batoto ya Mungu, ukishe kwa chana na dunia, miaka kama ni makumi mbili, kama ni kumi, kama ni shita, kama ni munani, uko na chunga wako. Uko na kamachia Mungu, siku na mchana. Afu miyo ntao waka, shita owa. Haleluya. Kama ukichana wangu. Nina mjua mutulivu wako, mtoto mzuri wa ishima. Toto mwa wa bien, huyu garso, mina mpendaka kabisa. Tango biwana nae. Unangena nata kusema kwa kikuna fanana tu na mifano yake. Aleluya. Pepe mbele wana. Pepe mbele wana. Pepe wana. Aleluya. Hii mambo yiku ya bien sana. Tukisemi tuendele nayo. Mutalala taba. Acha batu somee kitu tene ingine. Kile minapenda. Chukua hapa, niache ifuashi, tuendele na kazi ingi. Bwana Deriki, tetusomea. Atusomea tena kumakumi mbili na mbili. Tunaluka, vitu ya mingi, hivi mine nielezea makino. Mwanzo, ile ni sura ya pili mstari wa makumi na mbili. Na ule ubavu aliutoa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Unashikia? Mungu bale fanya mwanamke alimuleta kwa nani? Kwa Adamu.
akumlete kwa nyama, alimleta kwa Adamu, anampelekea Adamu njo nani? Ule alikuwa na ile susi ya kuwa na bibi, ya kuwa na yeye bawili na mwenye kufanana naye. Kisha ule bwana iko na kimbia kimbia. Uko verse yenye akaba ile ile tupende tushike. Endelea paka pale penye pale, uendelee na mstari wa 12 na 4. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Kwa hiyo mwanaume atacha baba yake na mama yake, kama leo huyu baba atacha mama yake na baba yake. Hapa tutasema mu français wanasema l'homme quitte sa famille, ses parents. Badenda kungana na mke wake. Endelesha mzee, kisha nibakie niko na mungu. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa para iko ni niendelee. Shimamia hata pale. Amene watoto wa Mungu. Amen. Amene watoto wa Mungu. Amen. Leo tutaongea mambo ya kuachana, kutoka. Haleluya. Jo bitu mbili nilipenda kuwasungumuzisha mangaribi ya leo. Batu hawajajua kutoka, kuachana na kitu fulani, kuachana na bazazi, kuachana na mambo yote, kwenda kuungana na kitu mwa fulani. Amene. Amen. Mitapenda nyongee na nduku na dada bajue kuachana na bazazi, kuachana na mambo ya familia. Haleluya. Haleluya. Leo manjiku enetuelezea baba atacha wazazi wake, wa nduku yake ataambatana na mke wake. Batakuya kintu iki kimoe. Abaseme batakuwa bitu hivi mbili. Munyumba mwikalake bantu badirija bawili. Mwikala batu dirija wimu kintu iki kimoe. Paske matematiki yetu ya kimutu inatuambia M plus 1 egal combien? Egal D. Sasa matematiki ya frère Patrice inatuambia M plus 1 egal 1. Aleluya. Aba batu batakuwa mwili hivi moe. Amene. Batatoka kumambo ya kufami. Papa, zahiri wanasema wei, unachana na bazazi, leo tongana na huu mtoto mwanamke. Achana na mambo wa bazazi. Mina yuwa uko na mshauri mwema kabisa, kama mufwaye ni shamba la miba, shamba la fura. Bibi analeta boner, analeta fura mumaisha ya mwanaume, zaidi kama mwanaume. Anamuchunga mzuri. Kumuchunga mzuri mungia kani. Kwa chana na mambo ya wanasema unaacha bazazi, unakungana na huyo. Amen. Au banamia nisema munakuya mwili hili moe. Kama ulikuwa na washeri yako, ushaachana nabo, leo tutakufanya unakuwa na mwili hili moe. Kama ulikuwa na tono na tono na macho mumaveni, vengine unayua, hii siku ya leo achana nabo. Achana na mambo ya kutosha, mambo ya mnyumba. Hey baba, huyu mtoto mwanamke mlinyoosha ni wa hivi ni wa hivi. Achana na vile papa. Leo ni siku ya ukuya mmoja na ubibi yako. Kama kuko mambo mufami mubukweli amuna paka butamu butamu, hapana. Unaingia muka ya maneno mingi, muka ya kujirije na sagesse. C'est pour cela Biblia inatuambia utacha bazazi, utaungana na huyu mama, mtakuwa mwili moya. Bana insiste zaidi kwa wewe baba. Mwili moya, ça veut dire kama unashikia kitu kinaguluma huko kulichafu, utafanya kiache kuluma. Sasa kama bibi yako anakuwa na problem, magonjwa, wewe unamwacha mecho kupaka kukaji, paka kwa mambo mengine, mambo fulani, bibi mnakuwa kitu kikimoja. Maumivu ya huyu ni maumivu ya maumivu ya bwana, maumivu ya bibi. Sema kwa amen baba. Amen. Hapana kama mambo kaloko. Telefoni yo ile papa, huyu bibi mulinichakulia. Mungu njo alichakula. Kuna susi yako.
alikuletea kitu na kukuletea kitu kibaya. Tunaanisha kuona watu mingi wanaoa na boneri inaingia maisha yao. Paske wanawake zaidi wanaletaka baraka. Ile uyuwe, wanawake anaona ni mafleri naletaka baraka. Ile fuu itike kama uichunge mzuri, baraka itakukimbia. Ulikuwa mpole, magari njoo inakuja njoo na kuchomea shemizi na mfelo babana. Haleluya. Ukuwa mpole, njoo anepika bitu vina retaru, unaanza kumuwe. Ile bitu papa tutakuya tutakusaidia vya mingi sana. Acha mambo ya fami. Sasa unajenga yako fami. Ungana na huyu bibi. Mufanye mwili moya. Yesu Kristo akwe kiongozi wenu. Sema amen. Haleluya. Yesu Kristo aniongoze. Angalia kama unakimbia na mambo tu kwa Yesu. Unaya siku ya Nos. Barienda na Yesu kule balikuwa pia unakunywa mapombe, furaha kabisa. Eh? Wakati pombe naisha furaha kingali ilikuwa ni siku ya mariage ya kwanza. Mwile wakati. Najua mnayua iko kitabu ya Yohane 1:2-1. Pombe pale nisha barishinda kwa kwenda. Lakini walikimbilia kwa nani? Vinyo pale nisha walikimbilia kwa Yesu. Haleluya. Vinyo ni bitu vya furaha muma bukweli. Binezi kumisha, furaha inezi kumisha. Upendo inezi kutiminiwe. Mambo fulani inezi kuya. Musikimbilia nayo kubantu, kimbia nayo kwa nani? Kwa Yesu papa. Na kuonesha mtu wa kukimbilia naye maneno yako. Achana na famii, ungana na huyu mama. Musizale watoto, Mungu awabariki. Shikungene mtuite tukue, unatuka langia kwa tatu nsonsomani. Kisha tunakuriaka tu, na tumatembele. Tunakuriaka juu, tunajua sema, tunafaa kazi mzuri, tunawesha watoto yetu. Mukikwe na fujo, tafuta na muna kuishele fujo katikati yenu. Ushikimbire na ayo kubazazi. Aleluya, aleluya, aleluya. Ushikimbire na fujo kubazazi. Nisha kuona bibi moya, anakimbire na fujo ya bwana yake kubazazi. Anafika pake mpamulangu wa bazazi, anasema, Luria. Paka kwa wanako, juri sema uyu, hata nafunjika mkulu ni wangu. Hata nenipika ni wangu. Luria kule. Amen. Amen. Sipu sela, tunapasha kukimbiria kwa uyu Yesu. Wana sifiwe kabisa. Mangaribi ya leo ni mangaribi mzuri ya fura. Tunakua kushindikiza unduku. Tutachunga sasa. Baba unganishe, mapike filimbi, baba pachie feve. Hapana bintu wa kuingililia kuma fenetre, hapana bintu wa kuingililia kuma sinyani, kuma telefon, kwa tuende mbele huku, tukafuchame fashi fulani. Leo, banapasha kubapikia filmbi ya mzuri, banapasha kubengisha mutere vya kutokea wapi kwa huyu Mungu, yenye kubarikiwa. Angara kama unavunja ndoa, aina yenye kubarikiwa. Haleluya. Angara miaka unasiporte. Na leo hei, ni baraka kubwa kabisa ile itakupata siku ya leo na Bwana Mungu awabariki kabisa. Amen. Kumuuliza swali kama atakwenda. Tunaomba bibi harusi na bwana harusi wasimame hapa mbele. Tafadhali tarudisha hiyo ndugu yetu nyuma kidogo. Vijana wale tuseme kwanza kunipatie kutoka kidogo hapa pembeni. Ndio kwanza kutoka pale. Wakati wafalme wanasimama wanapenda kushangilia. Piga mikono watu. Unajua kwamba sio wote labda hapa tuliishi mbali ya utawala. Wale watawala ilionaka mwami wa kule kwetu vile. Mwami kama anatembea wewe wote wanasimama. Atiikana chini hivi, habambiu kuhikali ya pata, kama mwami anayikana pili chini. Mwe mwote kunaikana, kutaikana chini. Nilikuwa sibiju kwa sababu sikuzowe kuhikana kutika kwa mwami. Wakati nasimuwe kwa nasema kwa sababu mwami wa kwetu rampa kwa nasema na majesti. Akisema, akisimama tu, mwami wote kwenye mungu muna, muna simama. Sikuwa na chukua. Kwenye hikile imuwa. Wakati hapa leo tu wafalme wetu hapa, tutu kona hapa.
hivyo pesa vyetu tumefanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Biblia kuna mambo, kuna mambo. Kuna mwenye alikwenda kuoa mwanamke. Kumbe mwenye alipenda, alipendaka binti mdogo. Petite sœur. Walipoleta kwa watu kama ilikuwa ni usiku. Sijui Biblia itasema kama ilikuwa ni usiku, kama ilikuwa ni mchana. Bakaleta petite, bakaleta mkubwa. Bakaacha mwenye alipenda. Hapa tunahitaji kuverifia vizuri. Tusia kufanya ile. Sasa tukisha waombea papa, kusema kama ufunje ile ndoa, mtakutana na Mungu kule. Libarikiwe jina la Bwana. Amen. Unajua hapa kudunia tunaweza kufurahishana. Nishaona hapa historia sema, asiye ile ndoa waliombea jana asimelesha kukuta. Asiye Bwana bibi aisha wa tena mwingine. Hata sio kuvunja ndoa ni hatari sana. Hatutaishia Amerika, safari yetu tunakwenda mpaka wapi? Wacha angalisho na mambo ya ndoa. Wacha angalisho sana sana na mambo ya ndoa. Papa Diego, tuangalie uzuri kama Diego. Hey. Ndio. Mnyumbe kwa sababu ile tumorepublika. Ni hadi chao.
lakini president wa nyumba ni Bwana. Amen. Ndugu Diego, mbele ya Mungu na mbele za watumishi wa Mungu wenye kuwa hapa na mbele za watu wote wenye kuwa hapa, nataka kuuliza, umeamua kwa hiari yako mwenyewe kwa roho baridi yenye kutulia bila kusukumwa sukumwa na kadhalika, Chantal kuwa mke wako kwa maisha? Tupatie jibu kati ya ndio na hapana. Amani mpaka kifo. Unaweza tena kuingia kwa chochote kwa pale baba. Ninakubali mpaka kifo. Sibarikiwe jina la Bwana. Unaona shatani angali anangara pale. Kama ningejikamata yuko mfano. Wakati nilizaliwa nilikuwa mwekunda sana. Jua likanichoma mpaka bila mwanga. Unaona shatani angali anangelelea pale. Hata kapoingia mtere ya Amerika. Akiingia mtere ya Amerika hapa, utakutana hata angara tena mimi labda nikijua. Au anaweza kutambuka pale. Utapata yale kumvumilia katika nyakati mbaya na nyakati nzuri. Tupatie mwaka. Uko tayari kuvumilia? Mungu apishe bali magonjwa yasitokee. Wakati wa magonjwa yangu. Hapo ndio kwenye hivyo tu tunasema vinalitaka maneno. Wakati wa magonjwa ya nguvu, utakubali kumvumilia mpaka kifo kama vile ndio kusema. Utakubali kuwakia pembeni yake, msaidizi wake mpaka mwisho. Unasema nini baba? Ndio kanisa. Ndio kanisa. Naweza ile na mimi inatosha. Kwa dada Chantal Juma na labda atasema Chantal Juma Diego, Chantal Juma Diego, dada umeamua kuolewa na ya Mungu Asumani Diego kuwa mume wako wa pekee. Tumbo. Inatoa hati moja kodi na kwaya vipande basi. Utaendelea kumvumilia hata wakati wa maisha magumu, kodi na chakala. Mungu apishe bali si chakala. Wakati maisha inakuwa nguvu sana, unakwenda kumvumilia mpaka mwisho, unasema nini? Ndiyo nitamvumilia. Yote wawili mkaitika ndiye jali moja. Mnakubali mauti tu njoo itawatenga. Leo. Mwana vile tangi? Amen. Kwa nesa sikiwa isa. Na msiogope. Mungu mwenye ali enzitiwe mariage. Ata wapatia ku. Amen. Ata wapatia afya. Ata wapatia chakula. Ata wapatia mazuri tena kwe. Me fait mal à la tête.
pas là-bas, je suis bien. Qui m'a-t-il tellement? Seigneur, ça l'a égolo. Si Kabana qui cocoya, et comme ma belle fornaïe, on t'aime les guillemets. Yo yo. Namke Wangu Chantal. Mwanzo. Mpaka mwisho. Mimi Chantale, katika raha, katika shida, ninakubali kumpisha pete hii, jengo vya Mungu umeomba ndoa, kitakacho kimacho ni mwote, kitakacho kitakamilisha hadi kifo. Nata kuomba watumishi wa Mungu wenye kuwa hapa watasimama tupate kuombea baraka. Tupate kuombea mazuri. Baraka mema. Karibu watumishi wa Mungu. Kuomba Mungu wazee mukaribie na tuwaguze huko tuombe Mungu ajili yao. Karibu mbi. Baba katika jina la Bwana Yesu. Mfalme wewe lingonanga yeo. Tabaki Mungu milele. Baba unaleta tena shatale kwa mikono yako. Na unaleta kupenda yao. Yeko asimani. Yeo. Leo tena bakupinda tena kwa Mungu wazee. Tarehe 29 mwezi wa 6
kwa hizi saa kwamba Chantale Juma na ndugu vya Mungu Asumani Diego anakuwa mume na mke. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Amen. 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 Basi mnaweza kuwapatia mkono wa felicitation. Tango akitaka, akitaka papa e.
makasi abomola kanyoso nanga kuna nakita papa nakita kanyoso abomola kanyoso nakita papa nakita papa nakisa kana basi abomola kanyoso nakita pale nanga
Yesu na ye epa inayo Enga moko te Motona memi epa inayo Moteme lingi ye Na ye biyazana ba faiblesse Qui me fait mal au cœur C'est parfois insupportable Qui fait mal à la tête Ça attriste même le Saint-Esprit Mais na kouti epa inayo Quelque chose de bien qui m'attire tellement. Na sengyo sala yengolu, bisika banda ki kokwea. Eko ma poin fort na ye, moteme lingi ye. Ye oyo, o lingo ndanga ye oyo. Na lota kyango na ndoto, lo sambo e futi pe ngayo. Ye oyo. Bombe sili ye oyo Hata bambonge ye oyo Elamba yango yo marketing, upost ku WhatsApp, kama ku WhatsApp, upost ku YouTube, upost ku Facebook. Hawa vijana ni bala, hawa vijana ni bala. Wanawaita wa F-E-M, SWAG. F-D-M, SWAG. Njoo wanataka kusimama, have this team of young boys, they wanna show us some steps here. And I want you to put your hand together for them. Napenda uchape mikono kwa hii timu ambayo iko nakuya. Mpaka upige mikono jo watacheza. Au yapiga watacheza. I want you to put your hand together for this team. Siasikia mikono yako watacheza manaki. Mpaka nasikia unapiga mikono kabisa. Aha, sana unapiga. Piga piga tena sana piga tena. Put your hand together for FDM team. Welcome guy. This is the FDM team, the three boys. You see, chukua telefone, I want you to record, post it on WhatsApp, Facebook, sorry. Thank you.
yes, yes, boys, yes, guys. Yes, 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 yes. Usisahau ile signature. Don't forget the signature, right? Are we ready there at the door? Je, tuko tayari pale kwa mlango?
Brother Nicola, are we ready? Love is the beauty. Karibu, karibu, karibu. Yes, sir. Let's go. Rule is finds a wife, finds a good thing. JDP, play really ball. And Elaine, Samson, so fun. It's our happy day. Yeah, come on, guys. Brother Nicola, are we ready? Karibu, karibu, karibu. Yes, sir. Let's go. Rory, sir. Finds a wife, finds a good thing. Teddy B, play with me, boy. And I need some saxophone. It's our happy day. Hey, come on, guys. Finds a wife, finds a good thing. Teddy B, play with me, boy. And I need some saxophone. It's our happy day. Hey, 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 hey. Suit. Somebody talk about music. Chota kadogo na mwana shangilia. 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 Yes, I do. Where are you? Houston, where are you? Yes, I do.
them. Chapa mikono, congratulate them, guys. You guys doesn't share. Can you share, please? Chapa tu mikono, wapige mikono. Alifanya la mzuri. Baru siasikia, likono kutino wengi wapige mikono. Simame, uchape mikono. Tamarudisha. Tamarudisha. Chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono. Chapa mikono, chapa mikono. They are looking good, man. I think we put something up. Hey, yo, yo. Yeah.
As we continue with this ceremony, nitakaribisha mchungaji mzee Alimasi kutuombea Mungu as we are going on. Karibu. Karibu. Basi tunaweza kuomba Mungu na kushukuru Mungu kwa yote yanayofitika. Baba, katika jina la Bwana Yesu Mwokozi na mfalme wetu, tunalibariki jina lako sana kwa neema ya kuwa hai na kupata ruhusa ya kuwa wazima na kukusanyika katika siku ya furaha kwa ajili ya watoto wetu ambao wameungana. Hivyo tunaomba usalama wako utufunike tangu hivi mwanzo mpaka vile tutakapomaliza. Heshima na utukufu ziwe pamoja na sisi kutoka wewe Mungu mwenye enzi, Bwana wa mianga, kupitia jina kubwa la Bwana Yesu Mwokozi na mfalme wetu. Amen. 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 Tunafurahia tena kuwa hapa na nitawaruhusu mkae. Kumbe wachapie mikono, wapige mikono, kisa atenda kukaa. We should come and honor him. Hallelujah. Amen. Naomba kama kisengele tu yemba, bachira biso senti tu beta me. Tutaimba kidogo tu, lakini tungekuwa napenda kuona instrument. We like to have our instrument, but we're gonna beta a cappella. Keep it moving and far. Ski away. Vertu aisée dans ce monde, elle a bien de valeur. Écoutez, Koleka Olo. Vraiment, si tu m'aimes, chérie, ne me déçois pas, mon amour. Restons toujours fidèles. Amen. Oh, ne me quitte pas. Atalisikia. Unasikia? Yeah. Ata bitu yukuwe. Che, no matter how wache kingdom. No matter how things may turn. Hallelujah. Stay together. Na ebandeli moninga. Zambe ya sala kilola. Aeko sala mokili. Asali Adamu na Eva. Aeko sala zeteo. Asala Adamu na Eva, mama, c'était en ce moment, Libala e bandaki, nedene. Asikia, chapa mikono kama unapenda. C'était en ce moment, just put your hands together if you know. Libala e bandaki, nedene. Oh, Libala moninga. Ezali pona lolendo te, Mama Chantale, solo to saka baboti, banga babo kilo, peto saba seme kina yo, Mama ozala janti, kisi ali balae, boto siye, ah, ah, Mama, vraiment ozala janti, Balae potosie. Eh, chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono. Chapa mikono, chapa mikono. I'm
surprise coming. Karibu ya mwisho. Karibu, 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 karibu. Semu chevare. Musisahau kama tunatafuta clean shot ya video. Yeah.
leo nilikuwa the prize is up to come. Say what to see people, want people to see how they will.
Hawa kidogo utaona mkucha kweli. Angi angi, hapa kula mnaza mbezameza tu mnazi tu bro. Mwangalia vizuri ni shatari kwa takuishi. Kilo mtuanza na weye. Simama hapa tukuone pia. Wea huko sami ya uitachi mwangaza, wea wana kuona kia. Kira mkucha.
kubwa kwa wazazi. And that's a big step from parent. Kuanzia leo na mimi nawabariki wote wawili. From now I bless them both. Nabariki Chantal pamoja na mume wake. I bless Chantal and her husband. Pia mikono yako yenyewe unabariki. Wazee watoto wa kiume na wa kike. Let them have children, boys and girls. Hata na mapasa walete. And to bring 22. Na albumu hii. And this is a album picture. Si mnaona kuko bebe. Huyu kukila sehemu kwe picture. That's my joy and my prayer. For you to fill this album with children picture every corner. Na hii albumu hii na wapatenye wa William. Nashukuru niko na kado. I have my gift here. Ili ya kuwasaidia nini wawili katika nyumba yenu. To bless them both. Ninawapatia nini wawili ili iwasaidie. I'll just give you for it to bless you. Ha ha! Piga mikono, iko yako ni yangu, piga mikono. Na hiyo yako. Nashukuru sana. Thank you so very much. Kwa viongozi wa kanisa wote ambao wamekuja watu hapa. Who called the people all here. Na ingine ninashukuru wote ambao mwalikwa na mkafika bila kusita. I thank everybody who was invited and came without hesitation. Uliachilia kazi zenu zote mkaacha ili mpate kushirikia ndugu yenu. You didn't care about your work, you left everything and came. Na hiyo inaleta alama ya upendo katika familia. That's the sign of love in the family. Kwa hiyo ninashukuru sana. Thank you so much. Na nina rafiki yangu na mimi ambaye tulioanza kuishi naye kwa kuleta huyu familia hapa. I have a friend whom we have been together to bring the family here. Na yeye angesimama kwanza aje hapa ili apate kuagana na mtoto. I want him to come here to say bye bye to the chief, to the Dora. Ujanja, right? Ni baraka za Bwana. It's just a blessing from God. Amefanya hivyo. God made that possible. Na mimi namshukuru kwa kuendelea kutilinda. And I'm saying thank you to her for keeping herself. Naendelea kuombea tu baraka. I'm keep on praying blessing to them. Kwa sababu Chantale nina watoto wengi. I have so many children. Na wote nawapenda. And I love them so very much. Na Chantale ni mtoto amenisaidia sana. And Chantale is one of them who really listen to me. Katika raha tumesaidiana. In problem and in health we are together. Katika mabili ya Marekani. In our American bill. Ametusaidia sana. He was on our side. Na hatutamsahau. We're not gonna forget about him. Naende vile vile mpaka kwa mume wake. Let her keep the same behavior to her husband.
aendelee vile vile na Mungu aendelee kuwabariki. Keep on going, sister, may God bless you. Have children, boys and girls. And for tomorrow to be like them. May God bless you. Hello, hello, hello. Hello, hello. Chapa, chapa, ligorogere. Chapa, ligeregere. On our beside, on our behalf of the kingdom's family, I was appointed to speak something. Before somebody came married, the guy came to parent with something in hand. Then some of them, they tell go to hunt a lion, and if you kill a lion, bring the tail of the lion. And say, Father, I want to get married, please allow me to get married. For kingdom already realized that one. And we gave him green light to go find a lady or woman. And he came and knew that he found a wife. We say thank you to Bahamba family from Virginia to allow that in the life of human we wish you to have children, means boys and girls. If the father doesn't exist, the oldest son will take place as a normal. He was raising this lady, he didn't know who was coming. He was taking care of her, taking care of her. And he didn't know that she was taking care of Christ. May God bless you, bless you. I'm so happy. Kwa niaba kwanza ya jamaa ya ndugu ya papa yetu Asmani. Kwa na hii ndoto kabisa tangu. He had this dream so long time. Na hivi tunafurahi gisi imetimia. And we are so happy because he accomplished it. Na mimi nasema kwa hivi gisi amenitosha haya. And I'm saying because he really stand on his feet. Na mimi nasinye kabisa ngombe ya kutembea. I'm trying Chapa, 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 ch
I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew. Thank you.
kuona ati unakwenda au unakuwa katakona nyuma akatuni za masudi ulivyonona hivi unapenda wapi fuwa karoboti ama sana au waze wakununua mwenge kona kika sana anita macho kama unanita sasita shiru vela sidika anita macho kama unanita sasita shiru vela ashumi shumi shumi una goles shumi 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 wanna show una goles ashumi shumi shumi una goles shumi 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 wanna show una goles umenifinyanga kama Maradona makoni na nona kama mpira Maradona kichwa ya kona Kisema na mawege Mwambio nila sona Wakiringisha mele mele Nita kugawi ya kona